wahenga na kuambia usilolijua ni sana usiku wa giza, na hili ndilo ambalo limeweza kutokea katika familia Diamond Platinums baada ya daktari Bingwa kufichua siri ambazo watu wengi walikuwa hawazifahamu na wengi kubaki na mshangao. Karibu na ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na comment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukienda katika habari yetu ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine mimi na wewe. Kwanza kabisa, kama ambavyo tunafahamu lakini pia tumeweza kuona tangu 2021 ingie kwenye familia Diamond Platinums kumeweza kutokea mambo makubwa sana, yani nikiwa najumlisha mpaka baby mamas wake ambao wamezaa nao, Zari, Hamisa na Tanasha Dona. Na jambo la kwanza kabisa ambao liliweza kutokea ni mtoto wa Zari, the boss lady, anayefahamika kwa jina la Rafael, kujita kuwa yeye ni shoga na anawapenda wanaume. Lakini pia jambo la pili ni Esma Platinums kuachwa na mume wake wa ndoa Msizwa, na ndoa hii ilivunjika ikiwa bado ni mbichi kabisa, yani mwezi mmoja tu Esma akaachana na mume wake. Lakini pia mpenzi mtazamaji, haikuishia hapo, tukaja kumuona mama Diamond Platinums akawaletea jipya wa Tanzania, na hili ndio jambo kubwa ambalo liliweza kuwa gumzo sana katika mitandao mingi ya social medias. Na ni baada ya Diamond Platinums kusema kuwa baba ambaye tulikuwa tumemzoea kuwa huyu ndio baba Diamond Platinums, mzee Abdul Juma sio, na ni mwingine ambaye anaitwa Salum Idi Nyange. Kwa hiyo Diamond Platinums hana undugu na Queen Darling na wala sio dada yake tena, na mzee Abdul Juma sio baba yake tena, na hii ni kutokana na yale ambayo mama Diamond Platinums ameweza kuyasema. Na kitendo hicho ambacho Diamond Platinums amekifanya, Watanzania wengi waliweza kuchukizwa nacho sana, kwa sababu wengi waliona kuwa mama Diamond Platinums anamzalisha mzee Abdul Juma kwa sababu tu ni maskini, hana pesa, na ndio maana anaamua kufanya hivyo. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tukiachilia mbali na hayo, hivi juzi tumeweza kumuona Tanasha Dona ametua nchini Tanzania na anaishi kule Mbezi kwa Diamond Platinums, na design fulani hivi wameweza kurudisha mapenzi yao upya, yani wamerudiana. Lakini mpenzi mtazamaji, yote hayo ni 9-10, twende katika ile kubwa ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Mpenzi mtazamaji, daktari Bingwa ambaye anafahamika kwa jina la William ameweza kufichua siri nzito ambazo watu wengi walikuwa hawazifahamu kuhusu Diamond Platinums, na yote haya aliweza kuyafanya kupitia akaunti yake ya Instagram. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende tukaone kile ambacho daktari huyu William ameweza kukiandika. Kwanza kabisa alianza kwa kusema hivi: bisheni hili sijui Diamond Platinum anajua huu kweli, ole wake ya bishe, njoo niwaambie mwaka huu 2021 ni mwaka wa mimi kuwa mkweli na muwazi. Na akaendelea kwa kusema hivi: Diamond Platinum tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2015 alienda kwa mganga anaitwa Ashrif jina Kapuni, akiwa na dogo Asley ambaye ni msanii wa muziki amepoa. Na akaendelea kusema hivi: sharti alilopewa Diamond Platinums ni hili: kadri kidonda cha mguu wa baba yako kitakavyokuwa kikinuka na kutanuka, ndivyo mafanikio yako yatakaa na kuongezeka. Yaani hapo anamaanisha baba wa Diamond ambaye ni mzee Abdul Juma. Na ni kweli mpenzi mtazamaji, mzee huyu ana matatizo ya miguu, ana vidonda ambavyo haviishi, na ashawahi kumomba pesa Diamond Platinums kwa ajili ya matibabu aende India. Lakini design fulani hivi Diamond Platinums kama amemkalia kimya. Lakini mpenzi mtazamaji, daktari huyu William aliendelea kwa kusema hivi: Diamond Platinums niliwahi kumtext nikamwambia kabla hajajiunga na Freemason angemtafuta yule mganga angalau amlegezee hata sharti la yeye kuwa, kwani hata kuwa Diamond amepewa sharti awe wakula na kuacha tena kwa miaka isizidi maisha hayo hadi unakuja kuzeeka,
unakuwa umekula wanawake wangapi? Mpenzi mtazamaji, huyo ni daktari ambaye ameweza kufichua siri nzito za Diamond Platinumz kuhusu Mzee Abdul, lakini pia sharti la Diamond Platinumz la kutokuoa. Na kamalizia kwa kusema hivi, me thinking ila sipati picha, Madam Diamond una watoto wanakuwa atajiuliza maswali kama hayo. Baba yetu alizidi, baba yetu alikuwa mchafu, baba yetu alikuwa amezibukia na mengi, na akasema mwaka 2021 ni mwaka wa ukweli na uwazi. Lakini pia mpenzi mtazamaji, haikuishia hapo, bali Mega the Original East aliweza kukazia na kusema kuwa sio hayo tu, bali Diamond Platinumz alipoingia ufreemason alipewa sharti la kulala na mama yake mzazi Bi Sandra mama Dangote. Na baada ya Mega the Original East kusema hivyo, kuna huyo akaja kukazia kwa kusema hivi, East mbona hii iko wazi tena, analala na mama yake kiunyumba kila Alhamis, ndo masharti ya Freemason, lazima alale na mama yake na kutoa makafara. Na baada ya kusema hivyo, mambo haya yakaweza kuwa gumzo sana na kuongelewa na watu wengi katika mitandao mingi ya social medias, lakini kila kona ya dunia kuwa kumbe Diamond Platinumz anafanya hivi kwa sababu ya masharti ambao amepewa na Freemason, lakini pia mganga kuhusu baba yake mzazi. Sasa mpenzi mtazamaji, kutokana na hili ambalo Diamond Platinumz ameweza kufichuliwa siri zake, wewe unalipi la kusema? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kwamba Diamond Platinumz haoi na pia hamsaidii mzazi wake wa kiume, lakini pia mama Diamond Platinumz akaja kumkana kabisa mbele za watu na kusema kuwa huyo sio baba yake, yani Mzee Abdul Juma sio baba wa Diamond Platinumz kama ambavyo tumezoea, na ni mwingine ambaye mama Diamond Platinumz alimsema kuwa ni Mzee Salum Idi Nyange. Na mzee huyo mpenzi mtazamaji, ni kuambie tu ashafariki. Sasa watu wakabaki kwa mshangao na kusema kuwa siku zote mama Diamond Platinumz alikuwa wapi mpaka hajasema, amesubiri mpaka Mzee Salum Idi Nyange amefariki na ndio anakuja kumkana Mzee Abdul, kwa sababu hatuwezi kusema kuwa Diamond Platinumz apime na huyo Mzee Nyange kwa sababu yeye ashafariki, hakuna vinasaba ambavyo vipo hapa duniani tena. Sasa kwa hayo unalipi la kusema? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, lakini pia ili tuweze kwenda pamoja na utishi kinoma noma zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini pia kulike, kushare na kucommenti. Kimedia Levels, Kimedia ndio mpango mzima, ndio channel pekee inaokuletea matukio ya ndani na nje ya Tanzania yanayo trends pamoja na kumeki headline kila siku. Kimedia Levels, bye bye.